What's up? Mambo vipi mtazamaji wa More Possible TV? Langu jina ni James Simon na hii ni More Sport. Bwana, kwenye More Sport leo utakuwepo na mchambuzi nguli. Huyu ni mwalimu pia ni teacher. Wanamuita kocha. Unaweza ukamuita hivyo. Atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Karibu. Asante sana. Kwa majina naitwa Emili Samuel Panja, kocha wa The Green. Sawa sawa. Nafurahi kuwa hapa leo. Okay, na sisi tumeshukuru sana kuitikia mwito wako leo mpaka umefika hapa. Asante sana. Bwana, bila kuchelewa bwana, tuingie moja kwa moja. Bwana, leo ni PSG pamoja na Bayern Munich. Yes. Hawa watu bwana wanakutana kwenye hatua za mtoano pamoja na PSG yuko nyumbani, Bayern anamfuata PSG, anamfuata pale Paris. Yes. Unajua kabisa pale kuna watu ambao wanasumbua sana pale Bayern Munich. Pia vile vile PSG kuna watu wanasumbua sana. Tuanze na Bayern. Unamwonaje Bayern kwenye hizi hatua? Kwanza Bayern toka mashindano yameanza. Ndio. Anaonesha kuna kitu anakitafuta. Okay. Vincent Kompany ni kocha mpya. Haya mashindano yake UEFA nadhani ni ya kwanza nadhani kwake kwa timu ya Bayern. Ndio. Kwa anataka aoneshe moto wake kwamba nilikuwa nacheza na naweza kubeba pia vile vile. Lakini timu yake ameitengeneza vizuri sana. Okay, naona kabisa. Je, wewe unamwonaje Vincent Kompany? Anaweza kuchukua kombe la UEFA? Ni kocha ana mbinu nyingi sana. Ndio. Na wachezaji vijana. Okay. Yes, hapo anaweza vizuri kabisa. 100% anafanya vizuri. Okay, pale Bayern Munich unamwogopa sana. Unamwogopa winga gani unayemuogopa pale mbele? Tuwezi tukamtaja, tuende mbali sana. Olise. Mtoto Olise ana balaa sana. Ana maneno. Okay. Na nimeona kwa Olise huyo tumzungumzie Olise. Unazungumziaje kabla ya mechi? Kuna mbinu ambazo huwa anazifanya. Nadhani zile tungekuwa kama ni kwetu Bongo wangesema huyu mtoto ni mshirikina. Nadhani umemfuatilia sana. Ni uingiaji gani ule kabla ya mechi lazima akafanye vile? Yeye alisema kama ulimfuatilia. Ndio. Anasema kwanza ni kuzizoea nyasi. Nyasi zimzoee na yeye azizoee nyasi. Okay. Sio, unanielewa hapo? Hapo nimekuelewa. Kwamba anapogusa zile nyasi, okay, hapa naenda kuvaa kiatu gani? Naenda kuvaa kiatu fulani. Ndio maana yake. Ina maana kwa maana hiyo unasema Olise hana kampuni maalum inaomvalisha kiatu. Hana. Ndio maana viatu vyake utakuta kama ni amevaa jezi nyekundu na kiatu ni nyekundu vile vile. Okay. Cheupe ni cheupe, cheusi ni cheusi. Okay. Anaficha zile vile viatu ambavyo vina kampuni ya Adidas, Nike, hataki hizo, alishakataa. Okay. Okay, PSG wafanye nini kumzuia Bayern Munich? Kwa mchezo wa PSG, PSG unajua watabiliki. Okay. Yaani kama ni tuseme kama wana vipindi na wenyewe vya kwao, lakini kwa saizi ndio nadhani wakutana na timu ngumu sana. Timu ngumu, mechi itakuwa nzuri kwanza. Itakuwa na ushindani kwa sababu kote kuna vijana. Okay. Huko anaenda. Huko kuna Enrique, huko kuna Vincent Kompany. Okay. Kwa Enrique anaweza kutumia ukongo, huwezi jua. Okay. Lakini Bayern wanapewa nafasi kubwa sana kuchukua ile ukongo. Okay, na Bayern wa mtu ambaye wamuhofie sana pale kwenye kosi cha PSG ni nani? Kwanza ni Dembele. Ousmane Dembele. Yes. Yuko vizuri sana Dembele. Ndio. Nadhani yani yeye ndo hatari saizi kwa sababu kimtoa Mbappe, yeye ndo amebaki pale sasa. Mbappe. Yani kimtoa Mbappe baada ya Mbappe Dembele. Winga. Kwenye mawinga kuna winga anaitwa Du. Anacheza upande wa kushoto I think kama sio kulia. Yuko vizuri sana naye. Anacheza vizuri na anakuja vizuri. Yani winga zao zote mbili, winga huko jina gumu kidogo. Okay, anaitwa nani? Jina lake ni gumu sana. Anaitwa Kivicha. Vakshelia hivyo. Yes. Nadhani wako vizuri hawa watu wa mbele, wanakimbia sana. Yaani PSG mpira wao ni mbio sana. Lakini Bayern wanatumia sana, kwanza watacheza pasi lakini pasi zao ni ndefu. Sio zile za hapa na hapa. Okay. PSG wafanye nini kuwawini Bayern Munich? Nizamu. Hawaheshimu kwenye nizamu. Yani waheshimu mpira, wanacheza vizuri yao, yani kuheshimu wapinzani kwamba yani wasishindane na Bayern. Kama nataka wakimbie na wenyewe wakimbie. Sababu wenyewe kuna Olise, kuna Diaz, kuna Ken, wanakufanya chochote wanachotaka muda wote. Na counter attack wanazijua Bayern kama mnawafuatilia. Ni wazuri sana kwenye counter attack. Kwa PSG wanavyokimbia sana vile wasijisahau
kurudi nani? Okay, na kwenye viungo pale katikati unamuogopa nani? Kwenye viungo maki pale wana Neves wale PSG, kuna Vitinha yuko vizuri sana. Ndio. Na upande wa nini? Wa Bani. Kuna Kimmich unajua ni mkongwe. Ni mtu hatari sana. Ni hatari sana. Ile ndio engine ya timu sasa kama unipale. Yaani ile Kimmich muda wote amechomekea. Lakini kazi anayopiga hapo. Kwa hapa Bongo naweza nikambananisha na Max Zengeri hivi wanaelekea. Muda wote amechomekea. Ana hatari sana Kimmich. Lakini pia ndio maana amestahili kuvaa beji. Okay, lakini pia Bayern Munich pale namuona mtoto mdogo Musiala amerudi. Unamzungumzia? Amerudi. Yuko vizuri. Yaani ule moto sijui naweza kumzungumzia kwa sababu ukimtoa Diaz, ukimweka Musiala, umemweka huko Olise, unafikiri nani anatoka tena hapo? Okay. Kwa hiyo mechi ya leo unampa nani? Asilimia kubwa kwa 60% ni Bayern. Kwa nini sio PSG? Yaani Bayern, yaani kwa kwanza kwa mfumo wanaocheza. Soka lile la Kijerumani na Ufaransa ziko tofauti. Okay. PSG Ufaransa soka sio ile la tough sana. PSG kwanza tough afu wanacheza. Ni line. Kitaka kugongana wanaoka vizuri. Wanacheza. Ila asilimia kubwa Bayern wako vizuri sana msimu huu. Wako kwenye hatua kulinganisha na PSG. Okay. Ni mechi nyingi hawajafungwa. Ni muda mrefu. Juzi tu jana mechi ya juzi ile ambao walikuwa wanacheza Jumapili. Walikuwa wamepigwa 3-0. PSG. Bayern. Lakini Bayern amefanya comeback. Amefanya maajabu ambayo mtu kama ni timu inaweza kufanya chochote kile. Wamepigwa 3-0 wakashinda 4-4 kwa 3. Sasa ndio unajua kwamba wachezaji wana quality kiasi gani. Ila aise kweli hapo ndio ameshatangaza ubingwa, labda unasema hii mechi ishaisha hii. Unaweza kuzungumzia lakini waliporudi ilikuwa moto mwingine. Na nadhani kocha Company alifanya vile, alikuwa anawapumzisha, alitaka kuwapumzisha wachezaji wake baadhi kwenye ile mechi. Naona Olise hakuingia, Kenny mwenyewe alikuwa yuko benchi. Naona Diaz sikumuona kabisa, sasa ni kama ile mechi alicheza. Luis Diaz aliwapumzisha baadhi ya wachezaji kwa sababu ya hizo game. Okay. Kwa unajua game ni muhimu ni tough afu ni muhimu vile. Muhimu sana. Kwa lazima wapumzishe kidogo. Kwa hiyo walivyoona mambo hapa hii fezea sasa. Fanyaje? Bwana inji kachezeni kwa sababu ni kama tu pia kuweka mwili sawa, labda walikuwa wanaogopa zile injuries ambazo sio lazima. Inaweza kutokea afu sio lazima. Na tayari mtu ameshatangazwa ubingwa. Kwa sababu ukiangalia tena waliofunga ni wale. Kaso labda wale Ken alifunga Olise akafunga Musiala, amesharudi kwenye game. Ana mtoto ni hatari sana. Musiala yuko vizuri sana yule kijana. Nadhani bila injury sasa hizi tungekuwa tunazungumzia moto mwingine sana. Ulikuwa ni moto wa watu wawili, alikuwepo huyu mtoto mmoja wa Barcelona anaitwa Yamal. Yamal na Musiala, hao watu ndio walikuwa wakifananishwa sana. Ila Musiala injury kaja. Musiala injury kidogo zimemrudisha nyuma. Okay. Na PSG yupo nyumbani, haumpi advantage yoyote ya kushinda kwa sababu yeye ndio yuko nyumbani. Yaani Bayern ni mgeni anakuja Ufaransa. Kushinda tumeona Bayern amecheza mechi na Madrid, ameshinda home and away. Okay. Sio kwamba Madrid ni mbovu sana, hapana. Ni timu aliyokutana nayo. Ina quality kiasi gani Madrid, ina quality kiasi gani? Madrid ni timu kubwa ndio of course duniani. Ndio. Lakini Bayern kidogo siku hizi yani yuko vizuri. Yaani kwenye huu msimu yuko vizuri sana. Okay. Niko vizuri sana. Lakini Bayern naona ana makosa fulani hivi. Kuna makosa huwa anafanya sana. Na sijajua kwa nini. Lazima aruhusu goli. Hiyo nadhani haitamkosti kwenye machuano mikubwa kama hii. Ndio umekutana na Madrid. Ndio umefanya vizuri kwa Madrid. Lakini je, mtu unayekutana naye saa hizi ni mtu aina gani? Unadhani afanye nini kutokuruhusu goli? Bayern. Ukiangalia Bayern ni miaka mingi sana hilo tatizo halijaanza jana wala kwa Vincent Kompany. Limeanza muda mrefu kidogo. Kwa nadhani sijajua jini mfumo wanaocheza, ile falsafa walionayo. Okay. Ndio nadhani nao watu wameshaijua, kwa lazima kupata goli mtu inakuwa ni
ana uhakika fulani wa kupata goli lolote. Kwamba hata nikifungwa 7-1, 7-2. Okay. Kuna muda huo wakifungwa kishapata matokeo labda wenyewe ndo wanaongoza. Kuruhusu goli inakuwa ni rahisi pia. Wow. Ila wanakuwa wanaongoza goli nyingi. Goli nyingi. Ila wana uwezo wa kufunga goli nyingi sana. Lakini pia PSG sio kinyonge, wana watu ambao wanaweza wakaamua game. PSG sio wabaya. Namuona ni wazuri sana. Kuna mtu pale kiungo wao anaitwa Vitinha. Ni mtaalamu sana yule jamaa. Ana uwezo sana wa kuamua game. Unamzungumziaje? Vitinha yuko vizuri kwenye msimu huu, yuko form sana. Yaani tuseme tu misimu kadhaa ya nyuma hii mpaka sasa hizi. Yuko vizuri sana na anacheza vizuri na anasaidia sana timu. Ni mmoja kati ya injini za timu sasa hizi kwa PSG. Na pale kuna watu wawili ambao wazungumzi sana pale PSG. Hawa ni kuna Neves na Fabian Ruiz. Unawazungumziaje hao wawili? Wale watu ni wazuri, wanacheza vizuri. Nadhani ni pia ni kwa timu wanaenda kukutana nayo inabidi pia waongeze wawe strong kidogo, waongeze tough kidogo. Unajua anacheza for soft ball ile. Tucheze. Nadhani hiyo ndio falsafa ya Enrique. Hiyo kutoka huko Barcelona. Toka huko Barcelona ndio nadhani ndio falsafa yake. Hapendi wale viungo wa gonga yani ile sana wa nguvu, soft ball ile soft touch ndo anazozitaka yeye. Tofauti na Bayern. Okay. Kimmich unajua sio mtu yule wa kucheza ile soft ball, muangalie sana. Ila anapiga sana pasi za mwisho, ni mkabaji lakini pasi anapiga sana za hatari. Kimmich. Ana balaa sana yule. Anapanda anashuka. Ni hatari sana. Kwa hiyo vita itakao kuwepo katikati bado ni kubwa sana. Kwa sababu huku kuna ubora, huku kuna ubora. Huyu bora, huyu bora. Nadhani itakuwa nzuri sana. Nadhani itakuwa game nzuri sana. Tutashuhudia moja kati game nzuri, nusu finali nzuri. Bayern na PSG. Okay. Na je, wewe ulitamani kitu kama hichi kitokee kwa kukutana Bayern na PSG? Ndio mpira. Yaani lazima tuone vitu kama hivi. Yaani ukute labda Barcelona na Madrid final. Yaani hiyo safi. Okay. Unaonesha ule, hiyo ndio soka tunasema. Usitegemee kila siku labda unakutana na maybe mara Chelsea sijui na labda na Man U wamekutana nusu finali. Tukutane hivi vigogo. Okay. Tukutane pale ndio unaiona ligi kweli hapa. Hii ndio UEFA sasa. Kweli na hii ndio UEFA kwa sasa. Okay. Bwana, si tumalize. Hii ni More Possible TV. Langu jina ni James Simon. Tukutane kwa wakati mwingine na hii ni More Sport. Ciao.